Okay, na mtazamaji wa channel yangu ya YouTube ambao nina kwa jina la Manyanya Zakaria, kama ambavyo unajua Jumapili hii Askofu wa Dosisi ya Konde na mzungumza Geoffrey Mwakihaba ataongoza ibada katika usharika wa Uyole nje ya Panda, kama unaonekana usharika huu mahala ambako pia kama ujui ndo alikotokea msaidizi wa askofu na mzungumzia Dr. Meshack Njinga. Sasa tumefika siku ya leo wakati ambapo kwaya uinjilisti pia inafanya mazoezi kwa tuweze kuzungumza mawili matatu basi kuelekea ujio wa askofu na maandalizi yao yanaenda vipi. Kushoto kulia kwangu niko na mtu maarufu sana mwinjilisti kisa mwinjilisti anamzungumzia Aunti Lydia, mtumishi wa Mungu pia ambaye kweli anafanyika kama MC. Sasa sikujua kama naimba kwaya, kwanza ni surprise. Sasa sikujua kama unajua hata mambo ya Mungu. Unajua tuna shida kwenye ukumbi kila. Jina langu naitwa Lydia Kiando. Jina maarufu ambalo wengi wanalijua naitwa MC Aunti Lydia. Mimi ni muumini wa Kkkt Uyole, ambapo baba askofu wetu mteule Geoffrey Mwakihaba ataabudu hapa Jumapili kama ibada yake ya kwanza. Binafsi na washirika wote tumefurahi, tunategemea siku kuwa na ibada kubwa yenye upako. Lakini pia ushirika wa Uyole tunamshukuru Mungu, ushirika wetu umefanyika baraka kubwa sana. Kwanza amani na upatanisho wa dayosisi ya Konde, amani yake ilipatikana katika ushirika wetu wa Kkkt Uyole. Kwa hiyo sisi tuna sababu ya kumshukuru Mungu pia, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya msaidizi wa askofu Dr. Meshack Njinga ambaye ni mshirika wetu na alikuwa baba mchungaji wetu. Kwa hiyo kupata nafasi pia ya askofu msaidizi kwetu sisi tumejisikia fahari na baraka. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Okay, Aunti Lydia, sasa tutajue utofauti wa ibada zote na ibada hii ni uko wapi? Ibada ya Jumapili ni ya tofauti. Cha kwanza ninasema ni ya tofauti kwa sababu ujio wa baba askofu kwa mara ya kwanza tunategemea Mungu kumtumia kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo tunategemea siku hiyo watu watakapokuja ndani ya ibada, vile walipokuja sivyo watakavyorudi, watakutana na uwepo wa Mungu. Okay. Na umezungumza kwamba hapa ndio palipopatikana mchungaji huyu, kwa maana kama msaidizi wa askofu. Ni kitu gani ambavyo na vimisi kwake wakati akiwa katika usharika huu? Hatusemi kwamba mchungaji huyu ni sio mzuri, no, lakini kuna baadhi ya vitu unavimisi kutoka kwa Dr. Meshack. Yeah, ni kweli kalama tuko tofauti. Kitu ambacho nitakimisi sana kwa makamu askofu Dr. Meshack Njinga ni ibada ya maombi. Yani alikuwa ni mchungaji anayependa ibada maombi ijapata kutokea. Kwa hiyo hicho tu nitakimisi, ibada ya maombi. Yeah. Kwa sababu ya maombi tunaomba, lakini iko kalama namna ya uchochezi. Manyanya unajua kabisa, wewe ni mwandishi wa habari, hatufanani neema kabisa. Neema zetu ziko tofauti. Kwa hiyo nitamisi hicho, ibada ya maombi, ibada ya kusifu na kuabudu. Alikuwa ni mhamasishaji mkuu sana. Okay. Kwa uinjilisti, kama uinjilisti, kuna wimbo labda special kwa ajili ya Jumapili umeuandaa? Yeah, kwa uinjilisti tuna wimbo special kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Kwa in short tu ule wimbo unaelezea mahali tumetoka na mahali tulipo sasa. Sio kwa akili zetu, ni Mungu ametutetea. Okay. Kwa wimbo ni special kwa ibada ya Jumapili. Umeandaliwa special kwa ibada. Umeandaliwa kwa ibada. Okay. Tukio ni kesho kutwa. Yeah. Wanaokutazama, nini naambia kuhusiana na ujio wa askofu mahali hapa ambao hata kama sio na Kkkt, lakini pia hata watu wa kawaida kuhusiana na ujio huu wa askofu baada ya yote ambayo amepita, mambo mengi yamepita katikati. Lakini leo hii tunakuta basi mambo yameisha. Ni watake watu watazamaji wa TV kwamba Jumapili tuna ugeni mkubwa wa baba askofu, watu wa madhehebu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki. Hebu njooni tumwabudu Mungu kwa pamoja. Kama tulivyosema, tumetoka mahali kwenye misukosuko mingi, hatukutegemea kuvuka. Kufika leo ni neema ya Mungu tu. Kwa hiyo tunaiona baraka ya Mungu na neema kubwa ya Mungu. Tunaamini siku hiyo kutakuwa na upako usio kawaida. Karibuni tujumuike pamoja kumsifu na kumwabudu Mungu. Asante. Mtazamaji, basi anaitwa Aunti Lydia, huyo ni miongoni mwa wana uinjilisti kwaya ambao basi anatokea usharika wa Uyole. Sasa naitwa Esther Kilamuya, niko katika usharika wa Uyole, naimba kwa uinjilisti. Esther Kilamuya. Kilamuya. Kwenye kwaya uko muda gani? Muda mrefu sana. Muda mrefu. Ni miaka hata 10 na imezidi. Yes. Hongera sana. Yes. Jumapili, una kipi cha kuambia kuelekea ujio wa askofu katika usharika wa Uyole Kkkt?
kwa kweli tuna furaha sana sana sana. Tunawakaribisha tu Wakristo wote hata wa madhehebu mengine waje tushiriki nasi. Tunaamini baraka za Mungu zitakuwepo hiyo siku. Okay. Nataka labda nijue maandalizi yapi ambayo umeandaa, achana hiyo ndio na uinjilisti, kama wewe sasa kuelekea tukio hii baada hii ya Jumapili. Kwa kweli nimeandaa moyo wangu na nina shauku kubwa sana kuwapokea viongozi wangu baada ya misukosuko mingi. Sasa tunaamini sasa kilichobaki ni kumtukuza Mungu kwa amani na furaha. Kwa hiyo nina shauku sana moyoni mwangu kuwapokea viongozi wangu. Na kwanza niwape hongera. Ni moja ushirika ambao ulikuwa kimya sana wakati wa mgogoro wakati wote hakukua na chochote. Hongera sana. Unadhani nini kiliwafanya kusiwepo na vuta ni kuvute? Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ni neema tu. Ni neema tu ya Mungu alitupa hekima hiyo, tunashukuru Mungu. Nadhani tumeitumia vizuri. Kesho tutaraji kupata surprise kutoka kwa msaidizi wa askofu kwamba askofu amerejea akiwa kama msaidizi wa askofu. Umeandaa baadhi ya vitu ambavyo labda kama surprise kwake. Ndio, japo inaweza sionekane surprise lakini sisi tumeandaa, tunajua ni surprise. Kwa sababu hata tukiandaa kitu kidogo ni surprise. Hata tukiimba tu special wimbo tunaamini ni surprise. Okay. Tunafurahi kwa kweli, tumejipanga vizuri. Tunawatakia kila laheri wafike salama kwetu, tunawasubiri. Lakini pia jambo jingine la muhimu kutoka kanisa hili la usharika wa Uyole. Before msikia mtu amezungumza media mesha kimemisi kwa ajili ya maombi. Kwa kitu gani ambacho unakumbuka kwake wakati akiwa hapa? Nimemisi sana ibada za asubuhi. Alikuwa ni baba ambaye anapenda ibada sana. Alikuwa anatuhamasisha morning glory asubuhi saa 12 unakuta baba akashafika. Tunamisi sana. Kwani sasa morning glory asipo? Sana ipo, lakini tunatamani yani kama vile kama mwingine alivyopita amesema vipaji tofauti, karama tofauti, na huyu ana vitu vyake vizuri, lakini Njinga tunamsemea Njinga, tunamisi baada ya asubuhi. Okay, sawa. Kwani kabila gani? Mimi Mbena. Hebu akabishi kwa Kibena watu wafike hapa siku ya Jumapili. Sasa lugha yangu kama tu Kiswahili. Karibuni nyewe mwionda mwate. Majina naitwa Monica Kibona. Monica Kibona. Ndio. Ni katibu wa kwaya uinjilisti. Ni katibu wa kwaya uinjilisti. Okay, nimekuta mko kwenye mazoezi. Mazoezi ya leo na ya siku zote hapo sawa, kuna tofauti fulani leo? Sasa najua siku zote ukiwa na ugeni unaongeza nguvu zaidi pengine hata ya siku zote. Kwa tumefanya mazoezi pia special kwa ajili ya kumpokea mwalimu wa siku. Maana kwetu kwanza ni furaha, ni heshima, katuthamini. Kwa mara ya kwanza anakuja usharikani kwetu, wengine bado hajafika, sisi tunafikiwa na baba askofu. Tumeona kwetu ametuheshimu. Ni upendeleo kwetu, kwa tuna furaha. Kwa lazima tujiandae vizuri kumpokea baba. Okay. Hayo maandalizi yamebase kwenye nini hasa? Maandalizi kwa sababu sisi ni waimbaji. Tuambie sana na waimbaji, tutafanya tuimbe vizuri. Tuimbe vizuri kwa ajili ya kumpokea mwalimu askofu. Okay. Kitu cha ziada labda ambacho ni cha muhimu mtazamaji akafahamu kuhusiana na ibada ya Jumapili hii. Unadhani itakuwa ni ibada namna gani kwa mtazamo wako? Kwanza kipekee naona hii ibada itakuwa ni very special, yani muhimu sana, ibada nzuri. Watu tunafurahi kumuona baba. Kwa ni sawa, inaweza kuwa sana ibada zote, lakini hiyo unajua kuna kuwa na mgeni. Alafu umefurahi, maana yake tunakuwa na utofauti zaidi. Watu wamechangamka, kuna kitu tunakitegemea pia kutoka kwake. Kuna baraka tunazipokea hasa pale unapokuwa na baba askofu. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Okay. Nikushukuru sana.